ikhlas al-amal, ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubwa sana kwa sisi tunaotafuta ilmu, tunaosoma. Unasoma ili uje ushindane na fulani ambaye ana gari, lengo lako ni hilo? Kwani yeye alisoma ili aje apate gari, au ni katika fadhila zake subhanahu wa ta'ala? Unasoma kwa bidii, lakini sio kwa lengo la dini, kwa lengo na wewe uje uwe ni mashuhuri kama fulani alivyokuwa mashuhuri. Kwani yeye alisoma ili apate shuhra? Hakusoma kwa malengo hayo. Haya amepewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye kusoma kwa madhumuni haya na malengo haya hakusoma lillah, na ataadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Lakini kadhalika katika sifa ambazo anatakiwa talib ilmu ajipambe nazo, ay yutahhira qalbahu, au taharishe moyo wake, min kulli ghishin wa danasin wa ghillin wa hiqdin wa daghinatin wa hasadin. Au taharishe moyo wake uwe msafi, sababu kwenye moyo ndipo penye nyumba ya ilmu. Nyumba ya ilmu hukaa mahala pasafi. Kwa hiyo moyo wa talib ilmu watakikana utaharishwe, usafishwe kutokamana na kila aina ya udanganyifu na ghish kwa sampuli zake. Au taharishe moyo wake kutokamana na kila aina ya uchafu. Au taharishe moyo wake kutokamana na chuki na dhaghina na makr na khadia kwa ndugu zake Waislamu, kuwahusudu ndugu zake Waislamu, kutopenda kheri aliyopewa ndugu yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni uchafu kwenye moyo, huo ni uchafu wa moyo. Ilmu haikai mahala pachafu. Hasad ni uchafu wa moyo, wako nao wengi katika tulaba alilm. Ni wajibu wetu tutakase nyoyo zetu kutokamana na uchafu huu. Naam, qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al khair innaka 'aliyyun qadir. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت وترزق من تشاء بغير حساب. haya tumeamini katika rububia. Aibu kwa Muislamu kwamba hakuielewa tauhidur rububia, kwamba msani anamrufaisha huyu subhana, anamkweza huyu subhana, na anamtweza huyu subhana. Mambo yote yako mikononi mwake subhanahu wa ta'ala. Ridhia warda bima qasamahu Allah lak, ridhia kwa ulichokasimiwa na Allah. Safisha hasad, safisha roho mbaya inayokuteketa, inayotokota katika moyo wako. Safisha, muombe Allah katika fadhila zake. la tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله. muombe huyu ambaye hazijapungua hazina zake. Kwa nini umwone vibaya mwenzako, umwone gere, umwone umwone kadha? Kisa amepewa hifdhi, kisa amepewa kadha, amepewa maarifa, amepewa dhakaa, amepewa hirs katika njia ya kutafuta ilmu. Naam, tujipambe na hali ya utaharifu wa kutaharisha nafsi zetu. Umeona kizuri kwa ndugu yako, mbarikie, barakallahu fik. Naam, usije ukamtazama kwa jicho la hasad, usije ukamwelekezea kidole cha hasad, usije ukasema neno lililotokamana na msukumo wa hasad. Barika alayhi, mbarikie ndugu yako. Alafu kama chema kizuri unakipenda
kile hazina zake ziko kwa Allah na hazijapungua. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hakuna chochote ila hazina zake ziko kwetu. Kila kitu hazina zake ziko kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Was'alu Allah min fadli, basi muombe Allah katika fadhila zake. Tutaharishe mioyo. Kwa nini tutaharishe mioyo? Ili ilmu ipate nafasi ya kukaa, kwa sababu wamesema baadhi ya ahli ilmu kwamba ilmu ni salatu sirri wa ibadatul qalbi wa qurbatul batin. Elimu ndiyo swala ya siri, elimu ndiyo ibada ya moyo, elimu ndicho kikurubisho ambacho mja anajikurubisha kwa Mola wake kwacho, qurbatul batin. Basi kama ambavyo swala haisihi isipokuwa kwa taharatu dhahir min alhadath walkhabath, fakadhalika alilmu alladhi huwa ibadatu alqalb, vivyo hivyo elimu ambayo ni ibada ya moyo haiwezi ikaswihi ila kwa kutaharika moyo huo. Paka utaharike huo moyo. Ukitaharika moyo utasilihi moyo huo kwa ilmu na zitakithiri baraka zake, kama ambavyo ikitengenezwa ardhi kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mimea, bila shaka nama wazaka, mimea hiyo itakuwa naam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, anasema ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Eleweni kwamba katika moyo kuna kipande cha nyama, kikisilihi, kikitengemaa hutengemaa mwili wote. Kikifisidika kipande hicho cha nyama hufisidika mwili wote. Eleweni kwamba kipande hicho cha nyama ni moyo. Ndio maana akasema al-Imam Abu Muhammad Sahal bin Abdullah at-Tustari rahimahullahu ta'ala, kama alivyotaja al-Imam al-Khatib katika az-Zuhd wal-Raqa'iq, anasema al-Imam Sahal bin Abdullah at-Tustari, haramun على قلب أن يدخله النور وفيه شيء مما يكره الله عز وجل. حرام على قلب أن يدخله النور وفيه شيء مما يكره الله عز وجل. حرام katika moyo kuingiwa na ilmu, haramu moyo huo kuingiliwa na ilmu, ilhali ndani ya huo moyo kuna jambo miongoni mwa mambo anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutaharishe mioyo yetu katika njia ya kutafuta ilmu, tuzisafishe ziwe naqiya tahira. Kadhalika katika adab za talib ilm, mijua yake talib ilm an yaqtani'a من القوت بما تيسر، أي وإن كان يسيرا. عليه أن يقتنع من القوت بما تيسر وإن كان يسيرا. ni wajibu wake akinai kwa kidogo ya chakula akipatacho, akinai ni tonge tu chache ambazo zitaweza kuinua uti wako wa mgongo. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salaf. Na sisi tuna marakiz, tuna wanafunzi. Hakuna markazi ambayo imejitosheleza katika upande wa chakula, kwamba wanakula wakitakacho, wanakula wakipendacho, wanakula wanashiba mpaka wanasaza. Hakuna markazi moja katika marakiz ahlus sunna ipo katika sura hii abada.
kwa sababu hii ndio njia ya kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu lazima upatwe na dhoruba, upate na dhiqul aish. wa qudwatuna wa uswatuna fi dhalika rasuluna sallallahu alayhi wasallam, alipojiwa na Jibril alayhi salam akiwa katika gharu Hira akimwambia iqra, akasema ma ana biqari, fahazzahu, akabanwa na Jibril mpaka pumzi zake za mwisho, anaachiwa, anaambiwa soma, anasema ma ana biqari, anambana mpaka pumzi zake za mwisho, anamwacha, anamwambia iqra, anasema ma ana biqari. Ulama katika hili wakasema, na hii ndiyo njia ya talib ilmu, njia ya mwenye kutafuta ilmu apate misukosuko, mitihani, dhiki ya maisha. Na ndio maana akasema al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i Abu Abdullah rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyotaja al-Imam al-Bayhaqi al-Shafi'i fi al-Madkhal, anasema la yatlubu ahadun hadha al-ilma, la yatlubu ahadun hadha al-ilma bimulkin wa izz an-nafs, hataweza kutafuta yeyote ilmu hii kwa ufalme na kwa hadhi ya nafsi yake, fayufliha, alafu akafaulu. Wa man talabahu, na yule ambaye ataitafuta hii ilmu bidhulli nafsi wa dhiqi al-aish wa khidmati al-ulama, aflaha. Na yule ambaye ataitafuta hii ilmu kwa kudhalilika kwa nafsi, sio kwa iza ya nafsi. Yani wewe usisemwe na ustadhi, yani wewe usiambiwe na mwalimu, wewe usirekebishwe na mwalimu, wewe usiadhibiwe na mwalimu. Una izzatu nafsi, huwezi kupata ilmu. Atakaitafuta ilmu hii kwa kudhalilika kwa nafsi na kwa dhiki ya hali, dhiki ya maisha, na kwa kuwatumikia maulama, kwa kuwatumikia mashehe, huyu ndiye ambaye atafaulu. Dhiqi al-aish, kwa hata kama utavaa katika nguo ile ambayo tu inastiri, lakini haina uhali huo, haina uhadhi huo, ikawa hiyo ndiyo hali yako katika njia ya kutafuta ilmu, tashabbath bih, shikamana na hilo. Huyu hapa al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anaingia katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Iraqi, anasali salatul asri, hakuna anemfahamu, watu wametawanyika, wameondoka, hakuna aliyempa dhifa al-Imam Shafi'i, hakuna aliyempa azuma al-Imam Shafi'i, azzat alayhi nafsuhu. Akasema fa anshada mutawajji'an alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bifalsi lakana alfalsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law tuqasu bi ba'dihha nufusul wara kanat ajalla wa akbara ma darra nasla as-sayfi ikhlaquhu bighimdihi إذا كان عبئا حيث وجهته فرا ما ضر نصل السيف إخلاق غمده. نعم، إذا كان عضبا حيث وجهته فرا. علي ثياب، mimi nina nguo hapa nimevaa, mimi al-Imam Shafi'i, mimi al-Qurashi, alayya thiyab, nimevaa nguo lakini nguo zangu duni. Law tuba'u jami'uha bifalsi lakana alfalsu minhunna akthara, law kama nguo zangu zitauzwa kwa filsi moja, filsi itakuwa ni kubwa, kijishilingi kitakuwa ni kikubwa, haina thamani pesa kwa mavazi niliyovaa. Haya mavazi yamemvisha imam, yamemvaa imamul umma.
wafihinna nafsun, lakini ndani ya haya mavazi duni kuna nafsi. Law tuqasu bi ba'dha nufusul wara kanat ajalla wa akbara, lau kama itapimwa hii nafsi na baadhi ya nafsi za walimwengu, hii nafsi itakuwa kubwa tukufu. Haujawahipo kudhurika upanga kwa kule kuchakaa ghimdihi, kwa kule kuchakaa kwa ala yake. Kuchakaa kwa ala hakudhuru upanga ikiwa upanga huo qati'an battaran haithu wajjahtahu fara, popote utakapoelekeza utakata. Kwa mavazi si kitu, kwamba una mavazi duni, mbona yule ana kanzu ya 200,000, yule ana kanzu ya 3,500, mimi mbona tu nashindia vijikanzu vyangu hivi vya mtumba vya shilingi 3,000. Naam, huyu ni al-Imam al-Shafi'i al-Muttalibi al-Qurashi rahmatullahi ta'ala alayhi, anazungumza maneno haya kutuasa sisi kwamba yote yanaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yasiwe ni malengo yetu wala madhumuni yetu. Turidhie kwa kidogo tulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qanaa, alqanaa'atu bil yasir, ukinai kwa kidogo tulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye huyo al-Imam Shafi'i ana maelekezo kadhalika. Al-Imam Shafi'i rahimahullah anayo maneno yanayoitwa sudasiyatul ilm, akihusia mambo 6 kwa mwanafunzi anayesoma ilmu, aliyotaja katika mtindo wa beiti. Anasema rahimahullahu ta'ala: akhi lan tanala al-ilma illa bi 6 saumbika an tafsiliha bibayani dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani, kwamba wewe ndugu yangu huwezi ukaipata ilmu ila kwa kujipamba na mambo 6. Kwa katika yale unaongezana haya, huwezi kuipata ilmu mpaka ujipambe kwa mambo 6. Dhakaun, uwerevu katika njia ya kutafuta ilmu, na akili, kuitumia vyema akili yako ili udiriki al-ulum. Usiwe ni mtu kasuli, mvivu, usiwe na jitihada. Naam, uwe na dhakaa, kwamba ukishindwa kwenye njia hii upite kwenye njia gani, ukifeli kwenye hii ushike lipi. Hii ni dhakaa. Siwezi kuhifadhi kwa njia hii, nitumie njia gani? Hiyo ni dhakaa. Wa hirsun, lakini kadhalika uwe na pupa katika ile njia ya kutafuta ilmu. Uwe haris, uwe ni mtu ambaye kwamba hutosheki, hushibi katika ilmu. Ikija hili upo, na ukija lile upo, likija lile upo. Lakini kadhalika uwe na jitihada, lakini kadhalika uwe na bulgha, uwe na kitu ambacho kwamba kitakufanya uweze kuishi katika njia ya kusoma ilmu. Uwe na alkifaya, bulgha uwe nayo. Uwe na akiba, hii akiba ya vitabu, hii ni akiba ya kadha. Lakini kadhalika usuhubiane na mwalimu, usinunue tu vitabu ukawa unasoma peke yako, huna muallim anayekusomesha, anayekufundisha. Umejidanganya kwamba ukitaka uelewe masomo ya ilmu ya dini, soma lugha. Ulijidanganya hivyo kwamba mimi nimesoma lugha, kwa hiyo kitabu chochote muda wa kuwa kipo kwenye lugha niliyosoma nitakielewa na nitakifahamu. Si kweli. Umejighuri, umeidanganya nafsi yako. Kama lugha ilitosha, ingewatosha masahaba. Kama lugha ya Kiarabu ingetosha, ingewatosha masahaba. Masahaba ambao ni al-Arab al-Khullas, al-Arab al-Aqhah, al-Arab ambao ndimi zao hazijaingia chochote katika lugha za Kiajemi,
lakini bado walirejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado walirudi kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Iliposhuka aya Allah subhanahu wa ta'ala, man ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wakatumia lugha yao kwamba hii hapa ni nakira fi siyaqi nafi ta'ummu. Wakaenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, ayyuna lam yalbis imanahu bidhulm. Wakarudi masahaba kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza, ni nani katika sisi ya Rasulullah ambaye hajaichanganya imani yake na kosa lolote? Akawaambia, sio kama mnavyofahamu. Awalam yaqul al-abdu salih, hivi hamkumbuki alisema mja mwema Luqmanul Hakim kumwambia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, kwamba hakika shirki ndiyo dhulma kubwa. Kwa hiyo dhulma iliyopo katika suratul An'am ni dhulma iliyotajwa katika suratul Luqman, shirk. Kwa maana wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala rabba, na wala hawakuichanganya imani yao na ushirikina, hawana shirki, si shirki ya maneno, hawana shirki, si shirki ya matendo, hawana shirki, si shirki ya itikadi, hao ndio watakaopata amani na hao ndio watakaoongoka. Watapata amani katika maisha ya dunia, watapata amani katika maisha ya barzakh, watapata amani katika maisha ya siku ya mwisho. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaika, hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun yawma natwi as-samaa'a ka tayyi as-sijilli lilkutub kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. كويلكeza الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه kwamba lazima mtu apate kusuhubiana na mwalimu. Man dakhala al-ilma wahdahu kharaja wahdahu, atakayeingia katika ilmu peke yake bila ya wakumshika mkono atatoka peke yake. Waman kana shaykhuhu kitabahu kana khata'uhu akthara min sawabihi, na yeyote ambaye shekhe wake ni kitabu chake, bila shaka makosa yake yatakuwa ni mengi, naam, kuliko kule kupatia kwake. يظن الغمر أن الكتب تهدي أخا فهم لإدراك العلوم وما علم الجهول بأن فيها غوامض حيرت عقل الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس عليك الأمور حتى تكون أضل من توم الحكيم. Anasema mshairi, amedhani alghumru, kijana anayehadaika akahadaiwa, anadhani huyu kijana anna alkutba tahdi, ya kwamba vitabu vyatosha kumwongoza aliyepewa ufahamu, yeye akaweza kuzidiriki elimu. Alghumru ambaye ni alghirru, kijana mpumbavu anayehadaiwa akahadaika, anadhania hivyo. Wama alima aljahulu bianna fiha ghawamidu hayyarat aqla alfahimi, hakuelewa huyu asiyejijua, hakuelewa kwamba katika ilmu kuna mambo makubwa, kuna mashakili makubwa ambayo yametatanisha akili ya mtu aliyepewa ufahamu, yanamtatanisha masaili, yanamtahariza, anatahayari, hajui kipi cha kufanya, hajui ni hapa au ni hapa, hajui ni darba au darbatain. Yako masaili, mwenye akili timamu anapagawa,
anahitaji mwongozo na msaada. Al-Imam Al-Albani rahimahullah ni yeye alikuwa akisema amebainikiwa kwamba kila anaposoma ndivyo kila anapobainikiwa kwamba yeye hafahamu. Kwa kama ilitosha, si huyo al-Imam al-Azim, si huyo al-Imam al-Azim ambaye wanamzungumza wenzake katika ahlul ilm kwamba hakuna tahta adimi samaa, chini ya kivuli cha mbingu, mjuzi wa hadithi za Mtume akamshinda al-Imam al-Albani alayhi salatu wassalam wa rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema, anaendelea kusema mshairi, hakuelewa huyu kwamba kuna ilmu hizo, na yoyote ambaye atataka ilmu bila ya kuwa na shekhe wa kumuongoza atapotea katika njia iliyonyooka. Wataltabisu alayka al-umuru, hatta na mambo yatachanganyikana kwako wewe, yatakuchanganya mpaka utakuwa umepotea zaidi kuliko alivyopotea Tauma al-Hakim. Tauma al-Hakim wanasema ni tabib, alikuwa akipigwa mfano kwa balada na ujinga aliokuwa nao. Baba yake alikuwa ni daktari bingwa, anatibu watu, akafariki. Yeye akarithi vitabu vya baba yake, wakati ambao hivyo vitabu havijafikiwa na wakati wa herufi kuwekewa nukta. Haya yalipita katika Waarabu kwamba herufi hazina nukta. Nuni haina nukta juu, ta haina nukta mbili juu, tha haina nukta tatu juu, ba haina nukta moja chini, jim haina nukta kwenye tumbo, kha haina nukta kwenye kichwa, dha kadhalik, za kadhalik. Ilikuwepo hayo. Na katika anaoshukuriwa au yanayotajwa kwa uzuri kwa Hajjaj bin Yusuf katika mema yake ambayo wanasema ahlul ilmi yamezama kwenye bahari ya mabaya yake, ameweka nukta kwenye Qur'an. Kwa hiyo akasoma huyu Tauma al-Hakim vitabu vya baba yake, akapita kwenye maandiko yanayosema al-habbatu sauda, haba soda ni dawa ya kila kitu isipokuwa mauti. Yeye akayasoma haya maneno, al-hayyatu sauda, nyoka mweusi ni dawa ya maradhi yote. Akawatibu watu kwa kuwapa sumu za nyoka weusi, akawaua watu wengi kabisa. Kwa ukidhani kwamba vitabu vyatosha pasina kupata muallim, utakuwa mpotevu kuliko Tauma al-Hakim, huyu daktari feki ambaye hupigwa mfano kwa ujahili wake. Lakini kadhalika la mwisho kwenye njia ya kusoma kwetu ilmu, tulazimiane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale tunayoyasoma, kwa kuyafanyia kazi, isiwe yanapita tu. Tunaona raka mbili kabla alfajiri katika hadithi, basi tusimame tusali raka mbili kabla alfajr, ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hupendeza zaidi, kwenye riwaya hupendeza zaidi kwangu mimi hizi raka mbili kabla alfajiri kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Khairu min ad-dunya wa ma fiha, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, katika riwaya. Kwa tukisoma vitu kama hivi, tukisoma fadhila za kuamka usiku, tusimame. Huwezi kingi kwenye kisimamo, swali kama Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, swali raka moja ikiwa huwezi kubwa. Lakini kadhalika taqwa tukiwa nayo, Allah anazidi kutufungulia katika milango ya ilmu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, cheni Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulieni katika milango yake ya ilmu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, kama mtamcha Allah yenye waislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujaalieni furqana, kifarqishi ambacho kwacho mtaweza kufarikisha baina ya haki na batil, baina ya huda na dalala, baina ya sunna na bid'a, baina ya shirk na tauhid, baina ya taa na maasiya, baina ya khairi na shari. Na hiyo ndiyo ilmu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuwe na adabu kwa wale tunaochukua kutoka kwa ilmu, tuwe na adabu
kwa wale ambao tunachukua kutoka kwao ilmu, na mfano wetu katika hili ni Nabiyullah Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'allimta rushda. Akasema Musa kumwambia Al-Khadir alayhi salam, hal attabi'uka, je, naweza mimi nikakufuata wewe? Na huyu Musa anasema haya maneno ya unyenyekevu na tawadhu. Ni mtume katika ulul azmi watano, ni mtume katika ulul azmi watano. Huyu Musa ni kalimullah aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ukati wa Jibril alayhi salatu wassalam. Lakini anamwambia Al-Khadir kwa maneno ya tawadhu na hishma na adabu na taadhima kwa yule ambaye anataka kujifunza kutoka kwake, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'allimta rushda, naweza nikakufuata kwa lengo la wewe unijuze, unifunze katika yale ambayo umeelimishwa. Rushda ay ilman nafi'an, unifunze elimu yenye manufaa ambayo yurshidu ila alhaq, inaongoza kunako haki. Amesemaje al-Imam Abu Ishaq az-Zajjaj al-Lughawi rahmatullahi alayhi katika hii aya? Anasema, wa fima fa'ala Musa wa huwa min jumlati al-anbiya min talabi al-ilmi war-rihlati fi dhalik ma yadullu ala annahu la yanbaghi li ahadin an yatruka talab al-ilm wa in kana qad balagha nihayatahu wa an yatawadha liman huwa a'lamu minhu. Na katika aliyoyafanya Musa, al-Imam Zajjaj Abu Ishaq anasema rahimahullah, katika yale ambayo amefanya Musa ibn Imran, na yeye ni katika orodha ya manabii, anasema wa huwa min jumlati al-anbiya min talabi al-ilmi war-rihlati fi dhalik, ambayo ni kutafuta ilmu na kusafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. ومن لم يعلم ذا فليسأل فإن لم يجد عالما فليرحل. والرحلة في ذلك, نكسافiri kwa ajili ya hilo, ma yadullu, yako ambayo hujulisha kwamba haifai kwa yeyote kuacha kutafuta ilmu, haifai kwa yeyote kuacha kutafuta ilmu ya dini. Wa in kana qad balagha nihayata, hata kama atajiona kwamba amefika kwenye kilele chake. Wa an yatawadha liman huwa a'lamu minhu, na anatakiwa amnyenyekee yule ambaye ni mjuzi kuliko yeye, hata kama ni mdogo kwake kwa umri, hata kama ni mdogo kwake kwa cheo, hata kama ni mdogo kwake kwa hadhi, muda wa kuwa yeye huyo amemzidi kiilmu, anatakiwa amnyenyekee. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salaf. Abdullah ibn Abbas kayafanya mengi kwa Abdullah ibn Mas'ud na kwa wengine katika as-sahabatu al-akarim radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana hazlana wa jiddana wa khata'ana wa 'amdana wa kullu dhalika 'indana. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in ya fattah